Maji sahii, hii maji ungekuwa umekaa hapa, tunacheki, tuna wasting a lot of water. Hii ni maji ungekuwa umeshika hii yote hivi. Inaingia tank mahali afu tunatumia. Lakini sasa uwezi rasha. Unaona? Hii ndio shida hii miaka yenu amkoenda shule, unacheki. Hii miaka yenu mko simu na chimba ni matofani. Watu kama sisi landed people. Hii tungesema hii ni a lot of grams of water. Hii in fact tunaweza kutumia all over here. Unaona, do you know that hii maji peke yake hapa hivi you can use a full year. Like a full year. Sasa kwa whole institution hamna kitu inaole hata imeme mlifuzo bata tank. Nataka sika nikuambie kipi. Kiateka. Juu sasa miaka yenu mko mnaenda shule. Mbona wewe ukubali ushikwe na slaves muende United States? Mbona ungeshikwa maisha yako ingekuwa hivi? Ungekuwa muhusi hivi man. Maisha yako kiateka ingekuwa imebadilika. Sasa hivi ungekuwa unaona buildings Afghanistan. Wacha hiyo yuko nayo hapa. Huko sijui ni wapi. Unaona usio ungekuwa na nini US man. Lakini hawa wacha. Tunajua kiateka kazi yako ulikuwa unakimbiza wana. Sasa ni comrade. Wewe sio mimi naandikwa na Amazon company. Wacha tu ni graduate. Lakini kiateka. Ile sasa hiyo unasema brikicho baada afu mmoja anajificha mwingine anatafuta mwingine. Sasa kiateka mimi ni mood, nataka kukuweka in mood, nataka ujifiche nikutafute. Wewe ujifiche mimi nikutafute. Deal. Brikicho. Rayweba. Wish can God have mercy upon us. Oh my god, Jesus! Jesus!